in your head, if you are choosing persons who are ready to step in between Mother Karua and Gachagua, you know, unahitaji rocket science kweli? Day and night. Moja alikuwa mwanaharakati, mwingine alikuwa dio wa punish, torture watu ambao walikuwa wanaharakati. We must tell our story. Mimi sipendi sana kuingia wenzangu hapa, lakini niseme tu jambo moja kihistoria. Mwaka 2013 nilikuwa campaign manager wa presidential candidate anaitwa Musalia Mudavadi. Nilimfanyia campaign sana. Nikamjua sana. Na kwa zile kura 1400 alipata Kenya, nilimsaidia akapata kura 1300 za Wabukusu. Sasa akiahidi kwamba is going to get 70% of Luhya land and he could not get 20% of Malagoli. What is it? Why does he tell that to them? Naja fawe tangu na mimi wanasema hivi, the less we say about him the better. Yeye ni ugali sosa. Ni msali tunaongea juu yake. Lakini kuna jambo moja nimeambia watu wa Nyeri juzi na ningependa ulisikize. Kawaida kiongozi ukiona anaenda pahala ambapo fikra zimelemea, unatarajia huyo kiongozi atasaidia hapo kujenga policies kuwe nzuri. Sasa wakati Musalia ameenda kwa timu ya Ruto, nilikuwa nafikiria watu kama Sudi, yale wamekuwa kisema ambayo hayajulikani na mesomea wapi, itapungua kwa sababu Musalia atawasaidia. Mnasikia? Sudi amekuwa akisema ati bei ya mafuta inapanda kwa sababu rais wa Kenya anaongeza bei. Na kila mtu anajua ni kwa sababu ya vita kule Ukraine. Sasa Musalia alipoenda nilikuwa fikiria atamueleza Sudi, don't expose our ignorance. Hii inatokana na vita huko nje. Baada ya Musalia kwenda huko, badala ya Sudi kuanza kuongea kama Musalia, nasikia Musalia anaanza kuongea kama Sudi. La mwisho kabisa Junet. Sisi tunajukumu kueleza Wakenya ukweli. Kazi iliyohamishwa kutoka bandari ya Mombasa ikaletwa Naivasha ilipunguza ajira nyingine kwa watu wa warehouse. Yaani the parasite economy ilikuwa kwamba kama kuna inefficiency, bidhaa badala ya kusafiri inawekwa kwa godown. Sasa hao watu hiyo biashara ikitoka wadaona vibaya. Ruto alikuwa katika serikali iliyosema tutatafuta mbinu zingine kuegeza Mombasa, lakini tuboreshe usafirishaji wa biashara kutoka Mombasa ili biashara isipitie Dar es Salaam.